Mambo vipi mtazamaji wa kipindi hiki cha afya yako? Nikukaribishe pia kwenye channel hii ya famasi yetu. Lakini pia amini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa uhai, Mwenyezi Mungu amekupa uzima. Leo kama kawaida nimeona kwamba niweze kujitokeza hadharani ili kwamba tuweze kuzungumza na kupeana mambo mawili matatu ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama wanajamii, sisi kama Tanzania ambao tunakuwa na mahitaji ya hapa na pale. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya famasi yetu, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini kama haitoshi unaweza ukaweka maoni yako na sisi pia tutakuja kuyafanyia kazi ya ambayo utakokuwa umehitaji tuweze kuyafanyia kazi. Nikuombe tu kwamba kama kuna marafiki zako pia unaweza kushare linki, lakini pia unaweza kuweka maoni yako na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Basi bila kupoteza muda, leo nimekuja kuzungumza kama ambavyo video iliyopita nilizungumza kwamba nipo likizo kwa sasa. Kwa hiyo nikona kwamba muda huu niutumie vizuri kwa kuzungumza na subscribers wetu wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali, hasa kwa channel hii ya pharmacy yetu. Kwanza kabisa amini kwamba nawapenda wote, lakini pia tunawajali, tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nimekuandalia somo zuri kabisa, somo ambalo naamini kwamba litakutoa hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine. Leo nakuja kuzungumzia au topic yetu ya leo nasema njia rahisi kabisa ya kutoa mimba. Njia rahisi kabisa ya kutoa mimba. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tumekuwa tukipokea maswali mengi sana ya watu, hasa wanaopita kwenye changamoto za hapa na pale kutokana na ujauzito. Lakini wakati mwingine tunakosa namna ya kuweza kuwasaidia. Tukaona kwamba sio vibaya leo tukija kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wetu ili kwamba pia waweze kufahamu wanazungumza na wakina nani. Kuna njia rahisi kabisa ya kutoa mimba. Watu wengi wamekuwa wakihangaika, wakikosa majibu, lakini pia watu wengine wapotumia dawa zile za kutumia ujauzito, wamepitia magumu hasa kwa kushindwa kufuata yale maelekezo ambayo wanakuwa wamepewa na madaktari. Sasa tukaona kwamba sio vibaya pia leo tukija tukizungumza namna ya kuweza kutoa mimba kwa njia rahisi kabisa ambayo haitakutesa wala haitakusumbua. Sasa mimba mara nyingi huwa tunaamini kwamba ni matokeo yanayotokea baada ya tendo la ndoa. Ingawa sio kila tendo la ndoa linaweza kusababisha mimba, hapana. Ila kuna tendo la ndoa ambalo linatokana au matokeo yake inakuwa ni ujauzito. Sasa watu wengi wamejikuta kwamba wanapata ujauzito, lakini pia wanashindwa kuelewa kwamba wafanye nini. Wakati mwingine wanapitia kwenye wakati mgumu, unakuta baba amekataa mimba, mpenzi amekataa mimba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anapopiga mahesabu anaona kwamba mimba itakuwa ni tatizo kwa upande wa maisha yake. Kama unajua kwamba single parent mara nyingi inakuwa ni changamoto, hivyo kupelekea watu kufanya maamuzi ya kutoa mimba. Sasa izingatiwe kwamba kutoa mimba kwa nchi ya Tanzania ni kosa la kisheria kabisa, na unaweza kuchukuliwa hatua, kwa sababu unapotoa mimba ni kama muuaji tu, yani kesi yako ni ya mauaji, yani unatuhumiwa kwamba umeua. Kwa hiyo unapotoa mimba kisheria kwa hapa Tanzania ni kosa la jinai. Ingawa zipo nchi za wengine ambazo ni jambo la kawaida kabisa mtu kufanya jambo kama hilo. Sasa ingawa sheria inawabana watu kutoa mimba, lakini bado watu wanatoa mimba kwa kujificha. Wanajificha, wananua dawa, wanatoa ule ujauzito, na hatimaye mwisho wa siku wanaonekana kwamba hawana kitu chochote kwenye matumbo yao. Sasa leo nikasema kwamba nikupe mbinu rahisi. Kwanza kabisa, zipo dawa nyingi ambazo tumekuwa tukifundisha kwenye channel hii na maelekezo namna ya kutoa. Lakini pia tukasema kwamba sio vibaya tukija kukufundisha mbinu nyingine ambayo
unaweza kuitumia mbinu ambayo inaweza kusaidia ukatoa mimba bila kukosea sehemu yote, kwa sababu wewe ni shahidi, unafahamu kwamba ukitoa mimba ukikosea kabisa, mimba inaweza ikaondoka na uhai wako. Hilo ni jambo ambalo linafahamika kabisa kwamba unapotoa mimba ukikosea kitu kidogo sana, mimba inaweza ikasababisha mauti kwako. Nadhani hili jambo huwezi kulikataa wala huwezi kulibishia hicho ambacho natukisema. Sasa basi, mimba ili iweze kutoka vizuri, jambo la kwanza kabisa mpenzi mtazamaji wangu, mimba itatoka vizuri ikiwa umezingatia malezi mazuri ya mimba. Hilo ni jambo la kwanza. Ili mimba iweze kutoka, lazima kwanza iwe imepata malezi mazuri kwa 100%. Sasa unaweza kuuliza kwamba dokta, tunatoaje, tunaleaje mimba alafu tunaitoa mimba? Ili mimba itoke, jambo la kwanza lazima itimize miezi 9. Mimba inapotimiza miezi 9, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hakuna anayeweza kuizuia mimba isitoke ikiwa imeshakamilisha kipindi cha miezi 9. Na inapotoka ikiwa na miezi 9, mpenzi mtazamaji wangu, sio kwamba tu inatoka ikiwa ni mimba au inatoka ikiwa ni damu, isipokuwa inatoka ikiwa imebeba sura au taswira ya mtoto mchanga, kwa maana kwamba unajipatia zawadi nzuri ya mtoto wa kike, au kama haitoshi unajipatia zawadi ya mtoto wa kiume, na kama haitoshi basi unaweza kupata zawadi ya mapacha. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba ili mimba iweze kutoka, lazima uilee kwa muda wa miezi 9 ndipo iweze kutoka bila shida kabisa. Haya mambo mengine ambayo yanofundishwa, yanayozungumzwa, yanayoelekezwa, maelekezo mengine inawezekana yakahatarisha maisha yako, na hatimaye unaweza ukapoteza maisha yako na utasababisha hasara, kwa sababu taifa kama Tanzania bado linakutegemea kwa 100%. Lakini pia jambo jingine, unapotoa mimba lazima ufahamu ya kwamba kuna hukumu ambayo Mwenyezi Mungu anayokuandikia, kwa sababu kwanza kabisa machoni pa watu ni dhambi kubwa kutoa mimba. Lakini pia hata kisheria tumesema ni kosa pia kisheria. Maanake ni kwamba kama utatoa mimba, mwisho wa siku sasa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, utatoa hesabu ya yale mambo ambayo utakayokuwa umeyafanya. Maanake ni kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu utahesabiwa kama jambazi la kike, jambazi ambalo limefanya mauaji kwa hapa duniani. Lakini pia endapo umeshafanya jambo hilo, unachotakiwa kufanya ni kumrudia Mwenyezi Mungu kwamba umejutia kosa lako, lakini pia hautaweza kurudia tena kila ambacho umekifanya, kwa sababu anasema kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Mpenzi mtazamaji wangu, ifike mahali utambue umuhimu wa wewe kulea mimba, hata kama mume ameikataa, hata kama mchumba ameikataa, hata kama rafiki yako wa kiume hataki kusikia habari za mimba. Wewe lea mtoto. Naamini ya kwamba hata wachawi pia, ukifuatilia historia ya wachawi utakuta wana familia, wana watoto. Sasa jiulize swali kwamba wewe sio mchawi, wewe sio mwanga, wewe hauna mapepo ndani yako, wewe hauna majini ndani yako, kwa nini usiweze kulea mimba yako ili kwamba uweze kujifungua mtoto ambaye ataweza kusaidia katika maisha ya leo na kesho, lakini pia hata maisha ya baadaye pia mtoto huyo anaweza kukusaidia. Sasa itoshe tu kusema kwamba ni vizuri ukaelewa umuhimu na faida ambayo utakayoipata baada ya kuwa mtoto huyo amezaliwa, ili kwamba uweze kujifunza kutunza mimba. Ili utunze mimba, lazima uelewe uthamani wa mtoto, lazima uelewe uthamani wa kila ambacho kitakachozaliwa. Uone mbali zaidi, utazame miaka 20 ijayo, kwamba huyo mtoto atakuwa na hatua gani, hao mapacha watakuwa kwenye mazingira gani. Sasa ukishafahamu namna ambavyo wanavyoweza kusaidia siku za mbeleni, maana yake ni kwamba hiyo mimba
hautaitoa. Hiyo mimba utailea vizuri. Hiyo mimba utaiombea dua. Hiyo mimba utaifanyia maombi ili kwa Mwenyezi Mungu aweze kuilinda. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kama una maoni yako, unaweza ukaweka maoni yako, lakini pia tunatoa ushauri wa ndoa na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Nikuombe tu kwamba kama ni mara ya kwanza kufungua channel yetu hii ya famasi yetu, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia unaweza kuweka maoni yako ili kwamba tuendelee kupeana elimu ya hapa na pale. Nikushukuru kwa sababu umechukua muda wako, lakini pia umeamua kunisikiliza. Mungu akujalie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.